Predator wa zamani si wa sasa. Yule wa 1987 ndiye mnyama halisi. Si tu kwa sura, bali kwa hofu aliyoileta. Yule Predator aliingia msituni na kuwasumbua makomando 7 waliokuwa na silaha nzito, lakini akawashinda mmoja baada ya mwingine. Katika video hii tutaangazia vipengele vinavyothibitisha kwa nini Predator yule wa Arnold Schwarzenegger ndiye bora kuliko vizazi vyote vilivyofuata. Predator wa 1987 alikuwa ni wa kutisha sana. Predator huyu alichezwa na Kevin Peter Hall. Unajua muonekano wake wa kipekee uliotengenezwa kwa vitambaa halisi na plastics, ukilinganisha na filamu za sahizi ambao Predator wake walitengenezwa kwa CGI, yani computer generated image, au kwa lugha rahisi unaweza kusema kwamba ni Predator ambao wametengenezwa kwa kompyuta. Tunaona kwenye filamu kama Predator ya mwaka 2018 au Prey ya mwaka 2022. Matoleo haya yote mawili yalitegemea sana teknolojia ya kisasa, na toleo la awali lilionekana kuwa la ukweli zaidi na la kuogofya. Hapa tunazungumzia Predator ile ya Arnold Schwarzenegger. Hadithi bora, best story. Katika mfululizo wa filamu za Predator, kipengele cha hadithi ndicho kinachoamua iwapo tutaishi na hofu ya kweli au tutashuhudia mfululizo wa mizinga na milipuko tu bila maana. Katika hili, Predator ya mwaka 1987 inashikilia taji kwa kuwa na hadithi yenye mvuto, maendeleo ya kisa kimoja baada ya kingine, na mtindo wa ujenzi wa mvuto unaopanda hatua kwa hatua hadi kilele cha kusisimua. Sasa hebu tuangalie plot ya Predator kwa kifupi. Hadithi inaanza kwa kikosi cha makomando 7 wakiongozwa na Major Alan Dutch ambaye ni Arnold Schwarzenegger, wakipelekwa msituni kwenye kazi ya kuokoa mateka. Wanadhani ni misheni ya kawaida, lakini mambo yanabadilika wanapogundua kuwa wanakabiliwa na kiumbe wa ajabu kutoka sayari nyingine, yani Predator, ambaye anawawinda mmoja baada ya mwingine, na si kwa sababu ya vita, bali kwa michezo ya kuwawinda wanadamu kwa starehe yake tu. Mabadiliko makubwa ya hadithi yanatokea pole pole, kutoka kazi ya uokoaji hadi mapambano ya maisha na kifo. Kikosi kilichojaa silaha na uzoefu kinashindwa na kitu kisichoeleweka, na Dutch anajikuta peke yake akiwa hana teknolojia, hana msaada, ila anatumia maarifa ya msingi ya binadamu dhidi ya teknolojia ya ajabu ya Predator. Hapa ndipo hadithi inapogeuka kutoka military action hadi survival thriller. Sasa hebu tulinganishe Predator ya kwanza na Predator zingine zilizotoka baadaye. Tukianza na Predator 2 ya mwaka 1990. Hii inaangazia simulizi mjini Los Angeles, lakini licha ya jaribio la kuongeza uchunguzi wa kijinai na uhalifu wa mtaani, inakosa ule uzito wa unknown terror, yani kiumbe ambacho hakifahamiki, na ile vibe tuliokuwa nayo ya msitu, ule msitu wa asili, unajua. Lakini plot twist yake ni kwamba Predator hana shida na watu wa kawaida, bali wale wanaopigana naye tu. Ni nzuri, lakini haivuti sana kama ile ya kwanza. Sasa tukija kwenye Predators ambayo ilitoka 2010. Hapa wanadamu wanatekwa na kuwekwa kwenye sahari ya Predator kama wanyama wa pori kwa ajili ya mawindo. Ni mwanzo jipya, ndio idea mpya, lakini muundo wa hadithi ni kama Battle Royale au Hunger Games, zile filamu za Hunger Games ambazo mnawekwa lakini mnawindwa kwa ajili ya michezo, unajua Na plot twist kuu ni kwamba mmoja wao ambaye alikuwa daktari mnyonge anageuka kuwa ndiye steering, ndiye survivor pekee, ndiye anaweza kupambana na wale Predator, lakini bado haileti mguso wa kihisia kama ule wa Dutch na Predator, yani Arnold na yule Predator. Nyingine tunakutana na The Predator 2018.
Hii ilijaribu kuongeza usasa na kuonyesha kwamba Predator alikuwepo na uzao mwingine. Lakini pia story yake iliweza kupunguza ile hofu tuliyokuwa nayo juu ya nani? Juu ya Predator. Kwa mfano, tunaona kuwa eti kuna Predator mwingine anajitokeza na kuanza kuwawinda hawa Predator wadogo ambao walitengenezwa wengine kupitia maabara na wanasayansi. Kitu ambacho kinapunguza ule ukubwa wa Predator. Kiukweli haikuleta mvuto kabisa na ilidisappoint watu wengi sana. Na wengi wao walipoteza matumaini ya kushabikia filamu za Predator. Prey 2022. Hii imesifiwa na watu wengi sana. Hii filamu inahusu msichana mdogo ambaye ametoka kwenye kabila fulani la wale wa Hindi wekundu, ambaye mwishoni alipambana na Predator. Story yake ni simple sana, ni rahisi. Lakini kweli Predator akapigwa na msichana. Predator namba 1, makomando. Walikalishwa, Arnold mwenyewe nusu kufa. Okay, sawa. Nyingine ambayo trailer yake limetoka jana. Hii wanaita Predator Badland. Unaona? Hapa hadithi bado hatujaelewa bado kwa sababu filamu bado haijatoka. Lakini ukiangalia trailer ile inaonyesha mazingira ya jangwani na wahusika wa jamii ya cowboys na bounty hunters wakiwindwa. Unajua? Inaonekana kujaribu kuchanganya western, filamu za kimagharibi na zile za sci-fi. Lakini bado hatujui ikiwa kutakuwa na twist ya kisia au ni mambo ya action mwanzo mwisho kama mwaka 1987. Kipengele kingine, hebu tuangalie mwigizaji bora, best lead actor. Unajua Arnold Schwarzenegger kama Major Dutch alileta uzito wa kipekee katika filamu hii. Uwezo wake wa kuonyesha ujasiri, hofu na azma ya kuishi ulifanya hadithi kuwa ya ukweli zaidi. Ingawa matoleo ya baadaye yalikuwa na waigizaji mahiri kama Adrien Brody na Amber Midthunder kwenye Prey, hakuna aliyeweza kufikia kiwango cha uigizaji wa Schwarzenegger katika filamu ya Predator ya kwanza kabisa. Kipengele cha mwisho, hebu tuangalie mafanikio ya box office. Unajua, kwa bajeti ya takriban dola za Kimarekani milioni 15, Predator ya mwaka 1987 ilipata mapato ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 98 duniani kote. Ingawa Alien vs Predator ambayo ilitoka 2004 ilipata mapato ya juu zaidi ya dola za Kimarekani milioni 80 nchini Marekani pekee. Lakini mafanikio ya kifedha ya filamu ya awali yalikuwa ya kuvutia ikizingatiwa ilitolewa mwaka 1987, miaka ya nyuma sana. Kwa hiyo Predator ya kwanza kabisa ilifanya vizuri mno kwenye upande wa mauzo sokoni. Vizazi vipya vya Predator vina majaribio mazuri kama Prey iliyojaribu kurejesha hofu ya msingi au Predator Badlands inayojaribu kuchanganya western na sci-fi, lakini hadi sasa hakuna iliyoweza kuifikia hadithi ya Dutch na makomando wake 7 waliokabiliana na kifo msituni. Sasa tunataka kusikia kutoka kwako mtazamaji wa GSP Swahili Movie. Je, ni toleo gani la Predator unalolipenda zaidi? Na je, unadhani Predator ya mwaka 1987 inastahili kuwa juu ya orodha au kuna filamu nyingine imekuvutia zaidi? Na una maoni gani kuhusu Predator Badlands baada ya kuona trailer yake? Unafikiri inaweza kuleta mabadiliko mapya kwenye franchise hii? Andika maoni yako hapa chini. Tueleze ni sehemu ipi ya filamu ya Predator ambayo huwezi kuisahau. Ulikuwa nami Shadura, GSP Swahili Movies.